lakini leo nimebaki na maumivu tu. Siamini. Uliniahidi tutazeka pamoja chini ya jua na mvua za maisha, nikakupa moyo wangu wote bila kujua mwisho ungekuwa kilio. Oa vipi? Alona. Oa mzazi. Alona. Vipi? Alona mawazo. Nielekeze mwanao. Ukiachika kwenye mahusiano. Umeachika. Sasa unachika nini? Kafara hili nalo. Oh, mwanangu wewe hujui tu. Nilikuwa sijui nini. Wewe uliza na mtaja hapa kwa unampamba. Oh, ni kibwana changu kirefu. Kibwana changu cha size ya kati hamna mtu alichukua. Leo kaacho. Sasa ndo namcheka jamani. Lazima kwa ajitamba sana anatusumbua tu mtaani atujambi rafiki yangu. Tukikaa na tunazidi uongo na wewe. Sasa sema ukweli. Wewe ndo kakuachia cheni. Sasa ndo washauri umempa mwenzako unamcheka. Sasa namwambia ukweli. Inaonekana Zuhura hata mimi siku nikipata matatizo utanisaidia wewe. Kuna matatizo ya kusema soma matatizo ya kimapenzi. Mimi nakukataa hata mimi. Akakuachia cheni. Wewe akupaka mafuta tu mwanangu Wewe ulisema unataka kunijia ushauri. Huu ndio ushauri unanisema au vipi? Mwache mwenzako bwana. Unajua unamuumiza maumivu. Wewe unataka kama mazuri mwanangu. Zuberi bwana. Oh, mapenzi mwanangu. Mapenzi yanaumiza. Zuberi sikio. Mapenzi hayana. Zuberi. Nini? Mmoja nakukataa kama tabia kama hizo. Sio wewe nakukataa Zuberi kama nini. Wewe mapenzi yanakuua kijana. Sikiliza. Sikiliza nini bwana? Mmoja nakukataa vile vile. Wewe mchekaji unajua kabisa yule mwenyewe. Sijaongea vibaya kwa sababu unajua walikuwa wanajisikia sana.
yule mshikaji kama yule juzi nani yule Nzumo. Kapotea ghafla tu hivi. Kwa hiyo la msingi wanangu mimi nawaambia tuishi kwa umakini sana. Sisi japokuwa vijana tuna nguvu lakini tunatakiwa tujilinde. Mmoja hapo anaposhikwa na matatizo sisi tuwe kipaumbele wa kwanza. Umeona? Ndio. Mimi nawaelekeza kitu cha harisi unajua. Haya mambo yapo. Yaani sio kama watu wanakaa kimya, mambo yapo. Watu wanatekwa. Wanatekwa wapi wewe? Wanatekwa wapi? Mbona tuzingua na wewe? Mimi nawatekwa sasa wewe haya matukio yanayoendelea hapa wewe uyaone. Kama matukio ya kawaida tu. Matukio ya kawaida wewe unachukulia poa sisi. Kawaida tu. Hayo miaka na miaka yapo. Mwaka gani mara kwanza kushuhudia hivyo vitu? Wewe unasemaje? Eti bwana, hayo matukio yapo miaka yote? Yapo miaka yote hapa. Huyu vipi huyu? Anazingua wewe. Nyinyi mnataka kumchanganya. Yapo miaka yote. Sawa, yanawezekana kweli yapo miaka yote lakini kipindi hiki amezidi. Kipindi hiki nakwambia amezidi. Kwa sababu huwezi kuamini mpaka sasa hivi matukio ya kucheka yameshakuwa mengi sana. Mpaka kijiji ninapokuambia tayari yameshatia pole. Sasa wewe unaniambia kipindiko cha Nyerere kipindiko kulikuwa na matukio mengi kama hayo. Sasa matukio kama hayo wenzako yashaanza tokea miezi hiyo ya mitume hiyo miaka ya nyuma. Wewe unatuzingua bwana. Huyu vipi huyu? Unazingua babu. Wewe hebu kwanza wewe nawe waambie kama mbona umekaa kinyonge kama wewe vipi huyu? Mwanangu mbona tutia kipindi kijiweni hapa? Mbona kama hivyo? Amtembezee kwanza wewe una kitu gani hapa? Mimi mwenyewe namshanga. Sikilizeni jamani. Sikilizeni. Yaani nilipotoka huko siko sawa kabisa. Mambo yangu kibao nichanganya kichwa changu. Naomba mniache tafadhali. Kata hata kidogo basi hapa. Sasa wewe una tatizo gani? Mbona leo sio kawaida yako unajua mimi nakufahamu vizuri. Sasa tuambizane hapa kijiweni maisha yetu ndio haya. Kama kuna shida tunataka tuambizane babu. Akishtua hii lazima apate chengo. Yaani kijiweni? Huyu kapata nini kijiweni? Sikilizeni ndugu zangu. Unajua mnanijua vizuri. Siku zote mimi sipo hivi kabisa. Ndio. Unasumbuliwa na mawazo gani? Kuna vitu vinanichanganya sana kwenye kichwa changu. Nini? Sasa wewe unachanganyikiwa nani ndiye mshikaji wangu na wewe? Ng'ombe. Kuna yule mwanamke wangu nadhani unamjua anaitwa Jamila. Nadhani unamjua. Sasa kuna vitu vinaingia hapa kati sielewi hata sijui. Nashindwa hata kuelewa yani. Mapenzi na mapenzi. Sasa mwanangu wewe unapagawa hivyo. Unapagawa mapenzi tena? Mapenzi yapo. Jamaa wewe sikiliza nikwambie mshikaji wangu. Umesikia wewe sikiliza ni wanangu nyinyi na nyinyi msishupaje vitu ambavyo sio vya msingi. Unajua kila mtu ana maumivu yake moyoni. Umeshanielewa? Huyu kama anasumbuliwa na mapenzi mwache anasumbuliwa na mapenzi. Na mapenzi yanaumiza siku zote. Wewe sikiliza mwanangu nikuelekeze kitu kimoja. Basi wewe kapumzike kama. Umeona? Mimi naelewa. Mimi mwenyewe yosho nikutayo. Haya mambo mwanangu yanakukuta wapi unaturusha kazi. Nyinyi ndio kazi zenu hivyo kubishabisha. Wewe kapumzike bwana. Unaona atuelewani kabisa. Wewe naye unakuja unatuzingua bwana. Leo usingekuja kijiweni bwana. Mimi na mambo kila siku atakuta tuna nini. Si hawezi kutukuta mambo kama hayo. Wewe na bwana usiwasikilize wabaya. Hayo mambo kitambo. Nyinyi sikilizeni niwaambie ninyi. Mambo ya kitambo. Nyinyi mnajua. Mambo ya ugani na nyinyi unazingua. Mwenzenu anahangaika, unajua nyinyi mapenzi mnachukulia kawaida. Mapenzi nini bwana? Mapenzi nini? Subiri ni yote wakuta ndio mtajua kwamba mapenzi kitu gani, mdudu au mnyama. Yeye bwana mimi naona mnanizingua hapa, bora mimi niondoke bwana. Nchoko ni kuna mtu aliyekuita kitu gani bwana? Mapenzi nini bwana mnazingua? Mimi najichenga bwana. Kuna jambo moja nataka kuongea naye mama wangu. Jambo gani mwanangu? Akiana sina pia. Unafurahi kwa mwanangu? Ni jambo la kufurahisha sana. Jambo gani? Yaani mama, unamfahamu yule rafiki yangu Malik? Ndio nafahamu.
wazazi wake, babake na mama yake wananipenda, nataka niwe tena mwanao. Kweli? Na wewe umekubali? Mimi nishokataa kwa sababu nampenda mbele. Nimeanza kumpenda, nisho tu ni rafiki yangu sana, lakini zoea tunapokuwa moment za urafiki zinaifanya nianze kumpenda. Kweli? Kwa hiyo uko tayari kuolewa na Maria? Nipo tayari. Basi sawa mwanangu. Mimi sina kipingamizi. Mimi ninachokifanya ni kukuachilia wewe baraka. Kwa sababu wewe tayari ushakuwa binti ambaye unatakiwa kuolewa. Huwezi ukakaa na mimi milele. Wakati na wewe unahitajika kuwa na familia, unahitajika kuwa na kwako. Kwa hiyo mimi nakuombea Mungu akufanyie wepesi. Ili mtakapofika pale muwe na familia. Zaidi ya yote ninachokihitaji ni amani katika familia yenu na katika ndoa yenu. Ndio mama. Umenielewa mwanangu? Ndio nimekuelewa. Kwenye upande wa mambo mengine sina mashaka nayo, kwa sababu ni binti yangu ambaye nimekulea katika maadili ya dini. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakaa sawa mwanangu. Ndio. Mwanangu. Mama, kama nilivyo nimefurahi, maana niliwaza ile jambo talipokeaje. Sasa nilikuwa naogopa. Hapana mwanangu, siwezi nikakataa kutokana na kwamba tayari ushakuwa binti sasa. Ushakuwa binti na wewe unahitajika kuwa na kwako, unahitajika kuwa na familia yako. Basi mama, nimefurahi sana. Nimefurahi. Yaani nikasema mamangu atalipokeaje hili jambo. Umepokea kwa wepesi kiasi hicho. Kidogo nakupendaga mamangu, yaani nakupenda sana mamangu. Kwa sababu uko uko simple. Sasa mwanangu, sasa unafikiria mimi nikukatalie kwamba sitaki uolewe. Mwisho wa siku si utaniletea mimba tu hapa na kuniletea wajukuu hapa nyumbani. Karibu. Mamangu mimi. Karibu mama. Asante, karibu mama. Shikamoo. Marhaba. Mzima. Nakuletea kitu nikatenda ukae. Karibu mamangu mzuri. Karibu ukae. Asante binti yangu. Karibu. Karibuni. Acha niachie watu wazima muongee, mtoto wakimbie. Ukiona wakubwa wawili wamekaa unatakiwa ukimbie. Mamangu ndo kanifundisha hivyo. Haya mamangu mzuri, nakupenda. Karibu sana ndugu yangu. Nashukuru ndugu yangu, asante sana. Karibu sana. Asante dada. Naona umetulia na binti yako hapa. Nimetulia hapa, tunapiga zetu story hapa. Safi sana. Nabadilisha na mawazo. Ni vizuri. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja, ugeni ni wa kwako.
Karibu, nakupokea. Asante kwa kunipokea. Dada, mimi kilichonileta hapa, nadhani unajua kama mimi nyumbani nina jogoo. Kama mimi nina jogoo na wewe fugo lako ni koo, na maanisha jogoo langu limeona koo nyumbani kwako. Yaani nasema kwamba kijana wangu amempenda binti yako, na si yeye tu, hata mimi mama yake pia nimempenda binti yako, na maanisha nataka tuunge udugu. Labda tu nikwambie ndugu yangu, kwanza nashukuru kwa ujio wako, lakini pia nashukuru kwa habari njema. Mimi sina kipingamizi juu ya hilo. Madam wenyewe wamependana, mimi sina kipingamizi. Maana nisija nikapinga mwisho wa siku nikaletewa mimba hapa, mambo yakaja kuwa mengi. Kwa madam watoto wamependana, mimi niko radhi na ninaachilia baraka. Lakini pia ninarudi kwako ndugu yangu. Unajua katoto kenyewe ni haka kamoja tu. Yaani ukimchukia mtoto wangu basi umenichukia mimi. Ukimpenda mtoto wangu basi umenipenda mimi. Mtoto wangu ninampenda sana, ila ninamtoa kwa sababu sina jinsi. Ndio maana ninamtoa, kwa sababu ameshafikia na yeye umri wa kwenda na yeye kuwa na maisha yake. Amefikia umri wa kuwa na yeye kwenda kuwa na familia yake. Ndio maana nikasema mimi kama mimi nimeridhika na sina kinyongo. Lakini jambo lingine, naomba mtoto wangu ninakukabidhi. Hana chongo lolote, hana alama yoyote mtoto wangu. Anapokosea mtoto wangu, naomba muite, kaa naye chini. Mwanangu, umekosea 1 2 3. Mwanangu anapokosea sio kwenda kumkalia nje kwa majirani na kuanza kumsema mwanangu. Pale unakuwa hujajenga bali unabomoa, kwa sababu mtu atakunyima maneno, atakunyima ugali lakini hata kunyima maneno. Kwa sababu itafikia hatua wewe utamsemea pembeni, wamemfuata, wamemwambia rafiki zake, mwisho wa siku kuna ndoa tena? Hakuna ndoa. Kwa hiyo msababishaji ni nani? Ni mama. Kumbe ni jambo tu ambalo ungemuita binti yangu, ukaongea naye, angekubali na kuridhika, basi maisha mengine angekuwa yanaendelea. Maana yake ulikuwa unajenga. Mimi sina mambo mengi ya kuongea zaidi ya kuachilia baraka, na Mungu awanyoshe mkono huko waendako watoto wetu. Lakini yote kwa yote mimi ninanyamaza kimya na kusubiria wewe. Mimi nasubiria taarifa kutoka kwako hivyo. Kwanza mimi niseme nimefurahi, na awali ya yote kwanza nipige vigelegele kwa mfano kwa ndio. Nashukuru ndugu yangu kwa kunipokea, na nashukuru kwa kunipa majukumu. Mimi ile jukumu nimelibeba, tena nimelibeba kwa mikono miwili. Na nadhani unajua jinsi gani ninavyompenda kijana wangu. Basi upendo ninaompenda Malki, na imani na binti yako nitampenda hivyo hivyo. Kwanza yeye mwenyewe anajua kama mimi jinsi gani ninavyompenda. Wewe fikiria kwanza, hapa mtaani kuna mabinti wangapi mpaka nikaja kwako? Wengi kwa kweli, wengi. Basi hilo mimi nikuondoe hofu. Mwanao katika mikono yangu amefika. Binti yako mimi ndio mama yake, mimi ndio rafiki yake, mimi ndio kipenzi chake. Nashukuru sana. Yaani kwa hilo ndugu yangu, ondoa shaka. Na nilikuwa nasubiri ruksa tu. Na nilijua huwezi kunikatalia.
Sasa nakukataliaje ndugu yangu? Wenyewe tu ulikuwa urafiki wetu wa miaka nenda rudi. Umeona? Tokea utoto sisi marafiki. Umeona? Leo hii tunawezaje kukataana ndugu yangu? Sio kweli, hatuwezi kuvunjiana kiu. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Kikubwa tuwaombe heri, ratiba mtazipanganyie, sisi tunasikiliza sasa ujumbe kutoka kwenu. Sawa sawa. Basi niseme asante na nisikucheleweshe kufanya mambo mengi. Kwa hiyo kuanzia hii leo unayotoka hapa mimi, la kwanza mtaani naenda kutangaza ndoa. Sasa nijue kaka zangu, fanya kama unaona shughuli. Basi sawa, ngoja nikuache ndugu yangu. Haya, karibu ndugu yangu. Karibu sana. Haya, asante. Haya, poa ndugu. Haya, binti yangu, bye. Nilijua tu nitakukuta huku, maana nimeenda kuangalia nyumbani haupo. Nini shida bana kinyonge hivyo? Nimeona mimi bora nikae huku tu peke yangu kwa sasa hivi. Hata utakaa peke yako mpaka lini? Utakaa peke yako mpaka lini? Utakuwa na mawazo mpaka lini? Ongea taarifa utanipa siku ile. Mimi siko sawa kabisa. Naona kabisa akili yangu yani sihitaji kuwa na support ya mtu yote. Sio hivyo sasa rafiki yangu. Usikae hivyo sawa? Malik. Sio rahisi kama unafikiria hivi.
Sio hivyo bwana. Hivi unajua jinsi gani ninavyoumia katika moyo wangu? Najua sana, najua unavyoumia, lakini usiwe hivyo. Si unajua na kiki kijijini hapa wengi sana wazuri hata zaidi ya Jamila. Tatizo nampenda sana Jamila. Nalijua hilo. Sasa niambie natakiwa kufanya nini? Utapata mwanamke mwingine, wanawake si wengi hapa kijijini baba. Mbona vitu nachukulia marahisi sana? Naumia rafiki yangu kama unavyoumia, lakini utapata tu mwanamke mwingine. Wewe rafiki yangu. Ndio. Kitu gani unaweza kunisaidia kwenye hili? Yaani mimi nachoweza kukusaidia ni uondoe stress, ukae normal and then mambo mengine yatafuata. Sawa? Na furaha naitaka sana. Lakini najitahidi lakini nashindwa. Sasa subiri nakupa hiyo furaha sasa hivi. Yaani unakaa normal unachangamka. Hili jambo la siri. Sure, sasa subiri nikupe hiyo furaha. Si unataka furaha? Moyo wako uwe na amani, uondoe stress. Si ndio unataka hivyo? Subiri. Piano inalia taratibu na moyo na kukumbuka, hey, penzi. Ukiingia giza linapoa, tabasamu lako linanipa jua, mikono yako sehemu ya amani. Mimi nataka nikuonyeshe kuwa wewe ni mtoto mdogo. Mimi michezo hii sijaanza yaani nimeanza kitambo sana mwana. Unaanza kitambo si? Miaka hiyo. Ya mwaka 1932. Sio kweli. Wewe ulikuwa bado hujazaliwa mwana. Sio kweli kabisa. Wewe watoto wadogo tu umezaliwa 2000 na ngapi? Sasa hivi nataka kututambia. Hamna lolote hapa. Lolote vipi? Twende sasa. Kishapiga mimi na lolote hapa. Sasa mbona kama limeisha mwanangu? Wewe unaniletea hapa? Wewe ngoja nikuonyeshe. Hapo mwanangu nikwambie. Ndiyo. Unajua mwanangu Maliki yule anataka kuwa chizi mwanangu anapoelekea Maliki. Yaani Maliki yani simuelewi yeye na sasa Maliki anakuwa sometimes anakuwa anazingua. Anakuwa anawaza sana. Unajua mwanangu mimi Maliki simuelewi. Hivi kwa nini wazazi wake wanashindwa kumwambia ukweli? Na kama hata kama itakuwa hivyo.
tulivyoonana. Maana ulikuwa unakuja nyumbani. Hilo jibu pigia mstari. Yaani wifi bora ulivyokuwa unakuja. Maana mimi hapa huu nilikuwa ndo ninaenda kujiandaa. Nirudi nije nikupe mrejesho. Kwani Maliki asimchukue yule mtoto wa kike na kakimbia naye mbali, akaenda naye mbali, wakaenda kuishi huko. Pia super hapo, acha maneno. Sasa mtoto mdogo mimi namfundisha game ujue. Wewe vipi wewe? Mimi si tayari nikashajilengesha. Mimi naenda super. Hii hapa. Piga. Cheza hapo. Hii hapo. Unaenda wapi sasa? Hii hapo unacheza hii hapo. Unataka kutoboa kati kuna mwenzake huyu hapa. Haya twende sasa. Naenda kingi hapa. Alipokuwa angalia. Napasua hapa. Hapa napapasua. Pasua. Hii hapa. Twende. Wewe unacheza wapi? Mwangalia mtoto mdogo. Utakufundisha nini? Hii hapa sasa unaenda wapi? Wewe kitu hapo wewe. Aga alipokula. Umemwona? Hapo kaniibia. Sijakupiga wala nini? Pasua hapo. Hapo umeniibia. Yaani unaonyesha mimi ni mkongwe. Sijakupiga wala nini? Sijaanza leo. Haya kula hii hapa sasa wewe. Huyu mshamba huyu. Lile bomu letu tuloliandaa lishatiki. Naona lipo unabwata. Ninavyokuambia wewe mwanangu mimi kila akikaa machozi mekundu kama nyanya. Mimi najifanya kama simuoni, fanya kama unaniona. Uko busy na mambo yako kama kawaida yako. Niko busy kumbe mimi ndo ile kila kitu. Yaani ifi yangu ukifanya masiala mbinguni tunaenda na burudoza. Sasa ifi yangu nikwambie kitu. Fanya kama unaona. Huu kimya wangu unauona. Nilimpa siasa Malki. Nilimpa siasa. Nilichokifanya nilivyoona nielewe. Nikamtafuta Rizi. Vile vile tulivyoyajenga ndo yalivyosimama kama yalivyojengwa dada. Wacha wewe. Yaani ilivyolipuka kwako na kwangu. Niambie koma mimi nikafie Dodoma ni faeli. Yaani Malki sasa hivi ukimuona yeye mtu wa kucheza na simu tu. Anaangalia watu wa mtandaoni. Na mimi namwambia fanya hivyo hivyo. Labda utapata mchumba kupitia mtandao. Wewe uko vizuri. Unabwata? Napendaga mawazo yako. Mimi nimekwambia vipi? Mimi ndo kila kitu. Sijui unanielewa? Wewe ni ndio maana nikakwambia wifi yangu mimi nipa kiungo nachezesha kila sehemu. Kama unavyojua kiungo mkandamizaji, kiungo mchezeshaji, kiungo ile kama kawaida. Yaani ukienda ile ta. We. Wifi, nakukubali wifi yangu. Mimi nikubali. Na Mungu aendelee kutuweka. Yaani wifi yangu, mimi sijakosea kukuoa wewe. Umeona Sijui umenielewa? Maana ndo maana ile tafuta tumekutana wifi yangu. Na aendelee kutuweka, yetu yaendelee kuendelea. Unabwata. Na kizazi chetu kiendelee kuwa. Umeona Basi haya. Haya, safari yetu moja. Ndoto. Oa bwana. Nimekuita hapa. Nimekuja kukupa ubuyu. Wewe, usiniambie. Ndani na ubuyu imenikaba koo kweli kweli. Ubuyu gani huo? Sasa ndio umekuja kunitemea hapa. Nikwambie. Si una taarifa kuwa Amo alisambaza za chini chini eti kuwa Maliki anaoa. Na kule kwa Jamila nazo zikasambaziwa kwa Jamila anafanyeje? Anaolewa. Baba zile ni drama. Kule Yaani unajua nini? Hapa sijakuelewa. Kwa hiyo Maliki au mwanamke mwingine wala ni yani walivyofanya vile wazazi wao wamefanya tu wafanye kama geresha ili watoto wao tu wasifanyaje wasipendane. Kwa hiyo utakapokutana na Jamila wewe mwambie tu pale asiwe na hofu, asiwe na wasiwasi, Maliki haoi, si unaelewa? Unajua nini? Mimi ningekuwa na wazazi kama hawa ningepata shida sana maana. Haya bwana. Kwa hiyo hapo kwa kifupi huko hakuna ndoa? Huko hakuna ndoa na huko wala ndoa. Kumbe umenielewa. Na huko nako hamna ndoa. Lakini kabla ya yote vipi kuhusu jibu langu? Sasa nakupenda. Vipi kuhusu? Sikia. Kwa hiyo uzunguka kote huko. Vipi kuhusu jibu langu? Lipi? Sasa mpaka niongee mpaka kunguru wengine wadake maneno ndio nayo juu. Wewe kuzunguka kote huko.
Jamila sijui kimepanda kimeshoka. Yaani kumbe kuna kitu tu ulikuwa unakitaka. Kwa hiyo habari ya Jamila sijui nini? Au sio? Si nimekupa ubuyu jamani, natakiwa na mimi hii siposi jibu langu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Sasa nataka jibu lako. Nakuomba nikushauri kitu kimoja. Subiri basi. Basi mimi nakusikiliza. Nakushauri kitu kimoja. Wewe endelea kunivumilia kwanza kwa sababu hiyo moja. Ngoja kwanza tuliweke sawa ili jambo la Jamila kwanza likae sawa. Sasa mimi nitafikiria paka nini sasa? Ndio kwenda. Hayo sasa mambo mengi. Wewe subiria. Mimi nitakugea jibu lako, usijali. Umesikia? Nitakupa jibu lako. Sasa unaondokaje? Hebu vaa kwanza kiatu changu mimi. Imagine kama mimi ndo ningekuwa wewe ungekueje? Kumbe ndo maana Adamu alikula tunda, kadanganywa na nani na nyoka. Kumbe ni mtu jinsi ninapokupenda mimi utaniua ndo. Kwani nimeanza habari za Mark nisingekwambia kwamba mimi nakupenda wewe. Jibu langu vipi sasa? Mama. Nani mamako? Huyu anaweza kuwa mamako wewe? Chizi. Mama. Anakujua ukweli? Sijui. Shikamoo mama. Mama kitu gani? Wewe ushavunja paka ukoo. Mama itakuwa leo. Nisha kuzika na kuzika siku nyingi na kushangaa mama saa hizi. Mama wa nini? Pita hivi. Kwani wewe ndo faraja yangu mama? Mama. Tambua mimi ndo mtoto wako wa kike pekee. Hata ufanye nini? Mama. Hivi nataka nikuulize. Mtoto akinyia mkono utaukata? Kwa sasa hivi na ukata. Mama, lazima ukate. Mtoto yenyewe kama huyu mama. Kukata lazima. Hata kichwa ungekata mama. Karibu ukoo. Mama, karibu ukoo na kila kitu. Katuharibia kila kitu kamsabaratisha. Kama huyu moja kwa moja ina maana tushamzika na nishasahau. Muda sana. Sawa mwanangu. Please mamangu nakuomba. Nakuomba mamangu, niko chini ya miguu yako mama. Mama, naomba unipokee mimi mwanao. Naomba unisaidie mamangu. Bila wewe mimi siwezi kufanikiwa mama. Please mama. Mama, asitie huruma. Ana huruma huyu. Huyu asharibu ukoo huyu. Huyu ana huruma kabisa, wala sio mtoto. Na hatumtaki tena kwa sababu ashasambaratisha ukoo. Alisababisha maafa huyu. Mama! Akalale tu. Yaani huyu nisivyompenda. Twende mama, achana naye kwanza. Mama! Wewe. Mama, umefanya maamuzi mazuri sana. Mama! Huyu, kwa mtoto huyu. Huyu sio mtoto mama, anakutia pressure. Achana naye, kishashindikana huyu. Twende mama. Afadhali shogangu nilivyokukuta. Maana kwanza angalia uso wako jinsi ulivyokuwa.
umekunja uso, sijui umekaa acha zako hizo bana. Na ubuyu. Shoga yangu na ubuyu, tena na ubuyu moto moto. Sijui umenielewa? Wewe tena kwa umbea wa mtaa. Haya, ubuyu gani uonipe? Ndio fly kwanza. Tabasamu kidogo nini namna gani vipi, hata nikitoa neno langu kidogo haka najua kabisa linaenda sehemu salama. Lakini uso umejikunja utafikiri bikizee. Alafu mimi nikae chini naanza kupugea ubuyu wangu nimerogwa. Pishege huko. Fatuma, lakini shoga yangu unanijua mwenyewe. Katika hii situation ninayopitia, nitakusaje kuwa na changamoto? Shoga, hiki nilichokuletea leo, yani hautakuwa hivyo. Kwa ninavyokufahamu, hautakuwa hivyo, lazima tabasamu litakuwepo. Hebu nipe tabasamu nikugee ubuyu. Kama unataka basi niende zangu. Taarifa njema hii mama yangu. Wewe vipi? Aya, nishatabasamu. Sasa hapo mimi ndo ninapopataka. Shoga yangu, hakuna cha mali kikuoa wala nini. Wewe Fatuma, unasema kweli? Sheku kudanganya? Siamini. Mimi nilijua tu. Yaani. Nasi leo nitalala. Utalala? Ila sasa. Sijui umenifahamu. Yaani hapo kilichoonekana hapo. Mark naye kapewa taarifa za kwako kuwa wewe unaolewa, shoga yangu. Sasa sijui anaye kuoa ni nani? Ni nani anaosambaza upuzi? Mama wako. Kama unamweza kantie makofi. Mama yangu mimi? Kwa hiyo Malkia anasemaje? Asemaje sasa? Mimi sijaongea, yani sijawahi kuonana naye tu. Nasikia tu taarifa ndogo ndogo nani huko kachanganyikiwa kama ulivyokuwa kichizi kichaa na ndo kawa hivyo hivyo, atakuaje? Asante sana shoga yangu. Yaani hizi taarifa huwezi amini, yani leo nitalala. Yaani hapa kwanza nina kimuamua cha kumtafuta Malkia. Sijui unaelewa? Sasa unajua alopanga wa mchongo nani? Kiundani zaidi? Mama yako na mama Malkia wakakaa pamoja, wakayaunda, wakakutupieni bomu na alivyowatupia sasa, na nyinyi mlipokuwa mataila wote mkachanganyikiwa. Na aliwaweza? Wametuweza hatari. Sasa basi bomu limefeli. Sijui unaelewa? Yaani kama ndo mpango wanaita nini, mission impossible, sijui imefeli dada. Tamaliza mwenyewe. Mama hapo sasa, ndugu yangu, naomba hapo ukawe nginja. Upo? Fanya kama unaniona. Yaani sio niangushe. Sijui umenielewa? Yaani mahaba mapya moto. Tena ikiwezekana ongezea vingine. Hebu twende kwanza kwenu. Sasa wewe vipi? Shikamoo baba. Nani baba yako? Wewe? Sijui Kijamila, sijui kinani. Tena unikome. Na ukome. Mimi sio baba yako. Na sijawahi kuwa baba yako, na sitakuwa baba yako hata siku hii. Wewe. Wewe nisikilize. Tena ufikishe ujumbe kwa mama yako. Munikome kunifuatilia katika familia yangu. Na huyu unayemuona ukae naye mbali. La sivyo. Nitakachokuja kukifanya. Baba, wewe. Tena wewe nyamaza.
Alafu baba, unajua kile ulichokifanya pale babani ni kitu sijakipenda kabisa. Ulichokifanya njiani hujakipenda? Kipi ambacho kimefanyika njiani wewe hujakipenda mwanangu? Baba, si pale njiani wakati tunarudi nyumbani tukutana na binti Jamila. Kakusalimia kwa amani kabisa na upendo watu wa watu. Lakini angalia majibu ulomjibu na matusi ulomtukana. Hivyo nadhani atajisikiaje pale? Hii sio sawa bwana baba. Hivi wewe una upendo na mimi baba yako au una upendo na mtu wa njiani? Au upendo wako wewe tayari ushauhamishia kwa Jamila, sio kwa baba yako, si ndio? Hivi unajua kwa nini mimi na mama yako hatuhitaji wewe mmoja Jamila? Unalijua hilo? Sasa baba, hii sio swala la ndoa. Usiniambie sasa baba, nimekuuliza swali, nijibu swali nilokuuliza. Mimi nazungumzia kuhusu salamu baba. Maneno alomtolea pale, matusi alomtukana mtoto wa watu. Kisa salamu tu baba. Hiyo chuki gani wazazi wangu naileta? Hivi mtoto unatambua kweli wewe kama mimi baba yako? Au unaendekeza mapenzi tu? Hujui baba yako kitu ninachokiongea au ninachomaanisha kuhusu wewe? Sasa nakupa in short ambayo inasababisha mimi na wewe kila siku tuonekane wagomvi. Ukihitaji kujua kwa nini mimi nimemjibu ovyo yule mtoto, nenda kaongee na bibi yako, muulize kwa ufasaha ili akuelekeze ni kwa nini mimi sihitaji hata wewe uwe karibu naye yule binti. Kwa hiyo maneno yako unaniambia sijui baba, sijui umefanyaje. Wewe mtoto wewe. Baba bwana, huo. Yaani hiyo kauli yako bora tu unyamaze. Uonevu bwana baba bwana. Sasa salamu kwa kusalimia. Bwana wewe. Mimi baba yako. Kwa hiyo yule ana nguvu kuliko mimi baba yako. Yaani uko tayari kubishana na mimi baba yako kwa ajili ya Jamila kile, si ndio? Wewe. Wewe usiendelee kuongea. Usiendelee kuongea. Hivi baba, unajua kuna wakati naifanya nachukieni sana wewe na mama. Semaje wewe mtoto? Hivi unachokifanya unaona ni sawa kabisa? Sina amani kabisa, wala sina furaha na wazazi wangu. Unatuchukia? Unakaa kwa nani? Unakula chakula cha nani? Na jeuri unazitoa wapi? Malki, jeuri unaitoa wapi ya kusema baba yako wewe unamchukia? Na huo ujasiri umeupata wapi? Ushakaa mitaani na vijana wenzio huko, mnapeana ujinga. Inafika kipindi na mimi baba yako unanijibu unavyotaka. Umekuwa, si ndio? Na kuuliza umekuwa? Wewe. Hebu toka hapa. Toka, sitaki kukuona. Naona nitia ghadhabu tu hata sizokuwa nazo. Mtoto aelewe, ukimwambia hiki anakimbia, ukimwambia hiki Naweza kukuuliza swali moja baba? Usiendelee.
wapekenywaji wa mtaani andieni. Haya sasa. Poa. Maana sio kwa kucheka huko mzima. Hapo sasa leteni habari ya mtaa, wapekenyuki wa mtaa, wambea wa mtaa. Ai, nataka niende pale gengeni kuchukua vitu vyangu nipike niwai samaki. Unajua midanda yenyewe. Naelekea gengeni kuchukua samaki. Ila Lizi. Lizi kafanyaje tena? Ai! Wewe piga kelele nini tena? Nini tena? Nie, hawishi jambo. Kuna nini? Kuna nini? Lizi. Wewe kwenda kumwambia Maliki kwamba Jamila anauli wewe. Umeshinda tabia. Lizi umeshinda tabia. Soko pekenyeji. Mmezidi. Hayo mambo kawapa nani? Kapa nani yasemayo yapo. Yasemayo yapo vipi? Kama hivyo jamaa. Leteni habari. Ndio kama hivyo. Ya kwenda kumwambia mwenzako kwa Maliki Jamila anaolewa. Ulitumwa. Ulitumwa kuuliza. Unasemaje? Sio semaje ulitumwa. Rudia babu. Ngoja kwanza naona viatu vizito. Unasemaje? Kuwa mpole babu, nipe habari vizuri nikusikilize. Nimekaa standby. Niambie. Rudia babu, anza kuanzia A mpaka Z. Ili kwamba nikuelewe. Twende. Unasema? Nasemaje? Jamila na Maliki kweli? Tulia sasa bibi, wewe nikupe udaku. Babake ananipenda, mamake ananipenda, ukoo mzima unanipenda, mtaa mzima unanipenda. Leta habari nyingine. Mama yako kukupenda. Mama ndo anakupenda, mtoto akupendi. Sikiliza. Mapenzi ya siku hizi unayajua, yanaanza urafiki, alafu yanafuatia mahaba. Nipe nyingine. Nipe mengine. Nipeni. Twende na wasikiliza. Wambea wa mtaa mzima, maana tumewachoka. Sio kwa wewe umbea wenu. Niambieni. Nasikiliza. Umbea, huo ni umbea. Mmezidi. Wambea wa mtaa mzima, nipeni habari, leteni michapo hapa. Niko standby na wasikiliza. Mpo? Leteni habari. Leteni habari na wasikiliza. Tabia gani mbaya? Na bado. Haya basi namtaka, unatakaje? Namtaka. Umri gani? Niangalie. Nasemaje? Asante. Unaona hadi mtanafika chama. Nimeumbika. Lete habari. Leteni. Sema. Unaona hadi mpitanjia anasema mimi mzuri. Mama yake ni nani? Kama mpitanjia tu mwenyewe anasema mimi ni mzuri. Mama yake ni nani? Na bado ndo kwanza nimeanza. Mtoto mwenyewe ana blow mapigo yangu. Mwanamke anavaa kwa stara upo. Atanipenda kwa lazima. Kama babake ananipenda dada. Kama mamake ananipenda dada. Kama ukoo mzima unanipenda. Mtaa mzima. Baby face, unaona hiyo baby face? Unaona hiyo baby face? Halo, sio kwa hiyo baby face. Anaanza kwenye baby face. Alafu anafuatia alafu wazazi wananipenda. Mtaa mzima unanipenda. Kama sifa zangu babu, wazazi wake tu wamesikia sifa kwa watu wakasema, binti si ndio huyo sasa. Tunaye na tunatamba naye. Udogo kifika kwa Mungu umechoka. Sawa. Na wasikiliza. Atanipenda kwa lazima. Atanipenda. Leteni habari nyingine. Wafukunyi kwa mtaa. Hata sikiza mwanaume ni kuchambe. Acha umbea mtoto wa kiume. Sasa anatafuta hela. Na hiki kibebi chako kifupi. Acha ni umbea. Wafukunyi kwa mtaa. Wambea wakubwa. Halo. Wambea wakubwa. Kila saa unakwenda. Wambea halo. Wambea mtaa. Nimewasuuza na bado. Endele. Wewe anza kusuuza. Nitakubalisha dera. Muone halo. Mwanaume mzima umbea nitakubalisha dera. Huo babu.
Love is a very strange thing. History shows us that since the days of our ancestors, love has brought family conflicts and led people to commit suicide. So love is a good or bad thing. Nipa. Acha. Nipo chini ya miguu yako. Usifanye hivyo Nipa. Ukisogea hivyo mimi nitaishi maisha gani Nipa? Kumbuka mimi nakupenda. Nipa, acha. Nipa, mimi nakupenda. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu Nipa nakupenda. Usifanye hivyo Nipa. Nisikilize, mimi sikudanganyi. Nisikilize mimi, Nipa. Mimi nakupenda sana Nipa. Usifanye hivyo Nipa. Nisikilize mimi. Sawa. Nisitishie hilo. Takuwa Nipa. Yaani na hapa mbele za Mungu. Yaani nilikuwa nakutania Nipa. Mimi sikuwa nasema serious muda ule Nipa. Nisikilize mimi. Azi ya mbingu ni shahidi. Mungu ni shahidi, mimi nitakuoa. Hapana. Nifikirie basi na mimi, mbona kwa mbinafsi? Nifikirie mimi basi. Sawa, wazazi wako wanakukwaza, basi nifikirie hata mimi basi. Utaniacha katika hali gani? Mimi sijali wazazi wanataka nini, sijali. Wewe unanipenda mimi, nimekubali sawa. Mimi nakubali nitakuoa. Usinifanyie hivyo lakini. Usifanye hivyo, usifanye unachotaka ukifanya Nipa. Acha. Nipa. Acha usifanye hivyo basi. Mimi nakupenda kweli. Angalia, umbali wote unataka ukaruke kwenye hatari. Bwana niache. Usifanye hivyo Nipa, nisikilize. Mimi nakupenda sana, nisikilize. Usio hivyo. Mimi nitaishi maisha gani baada ya hapa? Fikiria basi hata juu yangu. Usifikirie juu yako peke yako. Fikiria na mimi, nitaishi vipi tena? Mimi nakupenda wewe. Marahaba mjukuu wangu. Mbona una raha mjukuu wangu? Sio kawaida yako ninavyokujua mjukuu wangu. Vipi? Bibi bwana, mimi niko sawa bwana. Nini shida? Si baba au mwanao? Baba kafanyaje tena? Yaani hataki kabisa mimi nimuoe Jamila. Utamuoa. Lakini jambo lishafika kwa bibi yako. Limefika safari yake. Mwanangu namweza. Si unajua anavyonipenda? Kama unavyonipenda mjukuu wangu. Na yeye ananipenda hivyo hivyo. Tutakaa kitako, tutazungumza, tutamaliza. Na Jamila utamuoa. Kweli bibi? Sana tu. Unadhani nitamuoa Jamila? Tamaduni tutazimaliza sisi. Sisi tunaweza tamaduni zenyewe kuzimaliza. Tutasema nazo. Yaani bibi, katika jambo ambalo menifurahisha. Yaani bibi unadhani nitamuoa Jamila? Vizuri kabisa. Baba yako si unamjua? Bibi ongea naye bwana baba. Akikaa kitako na mimi. Haka. Agandui. Yaani tunamalizana hapo hapo. Jamila wako utamuoa, utafurahi na maisha yataenda. Mimi nakupenda sana bibi yangu. Hata mimi nakupenda mjukuu wangu. Yaani kila siku nikiongea baba kuhusu Jamila anakuwa mkali, mara nipige, mara mimi hata kwa hata simuelewi. Hilo limefika kwangu. Hapo alishamalizika. Si ngumza lingine mjukuu wangu. Yaani kama utafanyia bibi yangu utakuwa umenifurahisha sana. Shamaliza hilo. Hilo limefika. Mimi ndio napenda kwa karibu na wewe. Haya mjukuu wangu. Usiwe na wasi. Bwana ongea na kuna mwanao. Huyo mwanangu namweza. Hata usiogope. Yaani hizo kama mimi nampenda Jamila. Yeye anakuja nizuia. Na kuahidi Jamila utamuoa iwe usiku iwe mchana. Kwani baba yako nani? Si mwanangu. Sasa mwanangu namweza wewe utashindwa nini? Nitashindwa nini kuongea naye? Bibi nitafurahi sana kama hilo jambo utanifanyia. Hilo limeenda, hilo lishafika kwa kingi. Si unajuaga? Nakujua bibi yangu kipenzi. Huyo mwanangu nikimuita hapa tu akika hapa. Tukilonga tukimaliza jambo limeisha. Afurukuti. Afurukuti. Na ukali wake wote. Si unajua mwanangu anavyonipenda? Najua bibi. Wala asumbui. Kweli. Hapa ganduki, jambo limeisha. Mama wangu kipenzi. Abe.
Naona upo mwenyewe. Shoga yangu, nimetulia hapa peke yangu, sina hata wasi. Niko nyumbani. Wengine wote wako wapi mamangu? Wote wameenda kazini mama. Nimefurahi kukukuta mamangu. Karibu sana mamangu mpendwa. Wa peke yake. Sasa mama. Ndio mama. Mimi kilichonileta hapa. Ndio mama. Kwanza naomba radhi kwa utakachokisikia. Wala usijali mwanangu, uwe huru. Sawa mama. Ndio mwanangu. Mama. Abe. Mimi nilikuwa na ombi moja. Ndio mama. Ombi nilokuwa nalo. Ndio mama. Kuhusu mjukuu wako. Ndio mama. Nilikuwa nasemaje? Ehe. Naomba uongee na mwanao. Amwambie ukweli mjukuu wako. Sawa sawa. Kama yule binti anataka kumuoa. Ndio. Yule ni dada yake. Ndio. Yaani yule ni mtoto wa shangazi yake. Ndio mama. Ili hajijue kwa sababu Malki ananisumbua sana mama. Basi haina shida mamangu. Ni nzuri kwa vile umeshafika. Nimefurahi sana mwanangu kuniletea hilo. Kwa sababu mwanangu mwenyewe namjua alivyokuwa mkali. Ninachoomba mama, kwa sababu vile ni vitu vya kona tamaduni zetu, tutaongea, tutavipanga na jambo litakuwa sawa sawa kama tunavyotaka sisi. Lakini mjukuu wetu huyu mtoto aendelee kuvumilia, kila kitu atakuja kujijua mwenyewe. Asante mamangu, maana hayo mawazo ndio niliyoyafuata. Ndio mama. Na yameniingia kichwani. Sawa sawa. Maana unajua nini mama? Ndio mama. Malki ananumiza sana kichwa. Sawa sawa. Malki ni msumbufu. Sawa sawa mama. Yaani sijui hata Jamila amempa kitu gani. Hapana, ni mapenzi mama. Na kama unavyomjua mwanao. Ndio. Mwanao naye unajua mkorofi kama kawaida. Baba Malki ukimwambia swala la Malki na Jamila, ndio kama alikuwa anakula, ndio hakikisha kile chakula kitakuwa ndo fimbo yako. Sawa sawa. Na kama alikuwa anaenda kuoga, basi ile ndoo ya maji kama hajakuishia mwilini sijui. Pole sana mkwe wangu. Usiwaze. Jambo limefika kwa mama yako mkwe. Si unanijua mimi? Nitakaa naye nitamwelekeza mpaka ataelewa. Akishaelewa tayari ndio tutajua tunafanyaje, kwa sababu ni jambo la kijamii. Jamii haiwezi ikavumilia mambo ambayo yataleta madhara kesho. Na ndio maana tunasema koo kwa koo, na kila koo ina mambo yake. Na hayo mambo tunayosubiri hayo ndio tutakayemwelekeza mtoto wetu, na huyu atapata majibu. Nina furaha sana mamangu kusikia maneno mazuri. Asante mpendwa. Wala usiwe na wasiwasi. Likiwapo lipo lingine la zito zaidi, tutalitatua kwa haraka zaidi ili mjukuu wangu naye apate furaha. Unaongea kitu. Maliki, hivi unajua ni magumu gani ninayopitia mimi kwa ajili yako? Na mbona ahadi zetu haziendi kama tulivyopanga? Napitia magumu sana kwa ajili yako Maliki. Lakini nakuona mwenzangu hauko serious. Jamila, hivyo nataka nifanye nini ujue kwa unakupenda? Mambo mangapi mimi nafanya kwa ajili yetu? Hauko serious Maliki. Serious? Serious unataka nifanye nini? Tizama unavyodhalilika nyumbani. Wazazi wangu wanaelewa hata kidogo. Alafu naambia siko serious. Hivi unadhani mimi wazazi wangu wananielewa? Kwa hiyo wewe unaweza kuelewana na wazazi wako, si ndio? Hauzijali hisia zangu mimi? Maliki, sasa hivi nakuona kabisa uko pamoja na wazazi wako. Na tulikubaliana mimi langu lako, la kwako langu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Kwa nini kama mimi ndo na force Maliki? Jitahidi sana kupambana kwa ajili yetu. Tizama nakuwa kama chizi mitaani. Napita huku nasikia taarifa zingine hata sizijui zinatokea wapi. Hii yote ni kwa ajili yako. Alafu Flora anambia mimi siko serious. Na mimi nasikia taarifa gani kwa kweli? Ina maana nilichokisikia mimi ni kweli, si ndio? Ikiwa wewe unaamini ulichokisikia, ina maana na mimi niamini. Ulikuwa unataka kuoa, si ndio? Ni kweli ulitaka kuoa Maliki? Ina maana una imani na maneno yangu? Yaani huniamini hata kidogo, si ndio? Mimi mangapi nafanya kwa ajili yako. Leo nasikia maneno ya watu mitaani, mimi nataka nimoe nani zaidi yako Jamila? Basi sawa, hauamini maneno yangu. Usikilize basi moyo wangu unasema nini. Mara ngapi nakwambia kwa nakupenda Jamila? Wanataka mpaka nitoe maisha yangu ndio uamini, si ndio? Vipi kwani sisha kwambia tuachane maneno kibaya ni? Basi kama nimekukosea, naomba nisamehe. Turudiane. Msamaha gani? Wewe mniache. Achana na mimi. Niachie babu, mimi ninapita, niachie. Tumekutana njiani. Si tulishidisha kwambia tuachane. Sasa unaning'ang'ania nini? Nielewe basi. Niache babu, achana na mimi. Mimi nakupenda. Sisha kwambia tuachane, una shida gani na mimi? Mwachana na mimi. Achana na mimi. Mimi. Nyanyuka, hebu acha kunipigia magoti yako hapa, acha kunichuria. Unalia nini sasa? Nini unacholia? Wewe ndio achana na mimi, niache. Mambo mangapi umefanya? Unasema kwamba unahangaika kwa ajili yangu. Kwa ajili yangu kivipi Maliki? Ikiwa kuonana tu mpaka mimi nifanye juhudi zangu. Bila mimi kuhangaika tungeonana kweli? Maliki, unacheza na hisia zangu. Unaniongopea. Wewe ni muongo Maliki. Wewe ni muongo. Jamila. Toka lini nimeweza kuwa muongo? Mambo mangapi tumepanga? Na leo basi hata na mimi. Unajua vitu vingapi tumefanya? Mambo mangapi? Yanahusiana nini hayo mambo? Kwa nini unanikatili? Kwa nini unanumiza moyo wangu? Achana na mimi. Niache sana, unanizuia nini? Unanizuia nini? Achana na mimi. Achana na mimi. Una shida gani? Siwezi kuishi bila wewe. Kumbuka. Niache. Nimesema Runa niachie basi. Ni muongo Maliki, wewe ni muongo. Onesha basi upendo wako kwangu. Nioneshe. Maliki, wewe ni muongo. Najua kuwa wakati huu sasa. Unajua mambo mengi yanaongeleka mtaani. Mambo yote ni mambo ya kupita tu. Hakuna kama Napenda pia Maliki. Unanipiga mimi kofi.
Unanipiga mimi kofi? Wewe kama nani unanipiga mimi kofi? Lizi, kumbuka huyu ni mwanaume. Kwa kama ni mwanaume mimi nifanyaje? Kama ni mwanaume mimi nifanyaje? Wewe unanipiga kofi kama nani? Na kupiga kofi kama mtu ambaye anayejua maumivu ya huyu bwana. Sijui umenielewa? Huyu ni mwanaume. Tena wewe mke mwenzako. Haijalishi ni mtoto wa nani. Sawa. Nimemwambia achane na mimi, achane na maisha yangu. Wewe ni nani unanipiga kofi? Hivi unaelewa maana mapenzi wewe? Au ushawahi kupenda hata kidogo? Eti hilo ukajua uchungu wa mapenzi jinsi ulivyo na ukajua maumivu ya mapenzi jinsi yalivyo. Ushawahi? Hainihusu chochote kuhusiana na Aruna, nishamwambia tuachane, ndio ananing'ang'ania. Aruna. Unajua nini? Nisikilize kwa umakini. Naenda kuolewa. Sawa, usikune kichwa. Sijui ni nani wako umemtumaje anipige mimi makofi. Sitaki kujua. Achana na mimi. Usitoe machozi kwa ajili yangu mimi. Usinipigie magoti. Nyanyuka. Achana na maisha yangu. Focus na huyo alionipiga makofi. Na bado. Achana na mimi. Mbembelezaneni vizuri wa shamba nyewe wapumbavu. Lakini sikiliza wewe. Aruna. Sijui ni nani yako. Sawa? Kanipiga makofi haya mawili. Focus naye, achana na mimi. Naenda kuolewa, hujajua kulia utalia vizuri. Hapana. Endelea naye. Niacheni huko utajua. Familia yangu. Ndio baba. Najua leo kwanza tumependezeana, kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa naisubiria sana. Kama mnavyojua wote kwa pamoja, sijagi kukaa au kujipa nafasi ya kukaa na familia yangu tukarelax hata siku moja, zaidi mara pilika za huko na kule na kule. Lakini leo nimeona tufarijiane pamoja, niwakumbuke kama na nyinyi mnavyonikumbuka kwa mbali na nyinyi. Sasa nikaona si vema pia kumpa na mwanangu fulani, mwanangu Mali, maana ndio jembe langu lilobaki hapa. Mimi nikiwa sipo, baba atakayobaki nyumbani kijana wetu Mali. Naam baba. Wewe ndio jembe langu, tambua.
Ni mtoto wa pekee ambao nakutegemea hapa nyumbani. Bana, mamako kama unavyomjua, akiona atafanya tukapiga kelele kule mbio. Lakini wewe ukiwepo, fly iliyoje. Fanya hawezi kuingia ndani, ataingia na wapi wakati ajua baba yupo. Ni tumeelewana? Kweli kabisa. Mke wangu. Abe mwanangu. Lile jambo vipi? Ushamdokezea hata kidogo mwanao au? Mwanangu. Sikupata fursa hiyo. Niliona bora nikusubiri mwenyewe muelekeze. Niliona bora nikusubiri mwenyewe muelekeze kwa kina. Inshallah. Iliyoje. Kwani unanipenda mke wangu? Sana tu. Tena zaidi ya upendo. Sasa kijana wangu. Ndio baba. Kuna furaha ambayo nilishaitengeneza kwa muda kidogo kwenye kipindi hiki cha katikati hapa. Lakini furaha hii nilitaka kukushirikisha wewe mwanangu. Sababu ndio furaha ambayo inakugusa ndani ya moyo wako. Na natumaini utaipenda hii furaha ambayo nakuambukiza, au utaniangusha mwanangu. Sasa unajua baba unaniweka kwenye njia panda. Mwanangu, njia panda gani akatoa mtoto wangu unapoikaje kwenye njia panda? Kwa sababu mimi baba ninapokuwa na furaha, basi mwanangu lazima awe na furaha. Sasa mwanangu usipokuwa na furaha, mimi baba yako nitaimba yupa mitaani huko. Basi naomba uwe muwazi, furaha gani utakuniambia babangu? Jana wangu mimi najua umekuwa. Uko wazi baba. Si unaona nilivyokuwa supu kama zote. Kweli. Mama yako naye anapika maandimati huko ndani. Maana mtoto kono. Alafu nikiangalia na fulana utaka kumpa. Aya, mule. Mwanangu. Kweli umekuwa mwanangu. Lakini katika ukuaji wako na mimi kama baba kaona si vema kumwacha mwanangu ateseke wakati baba nipo. Na furaha yako ndio furaha yangu baba yako. Furaha yako ndio furaha ya mama yako hapa tuwepo. Tumeelewana? Kweli kabisa. Sasa mwanangu, nimekupatia mchumba. Mbona kasirika mwanangu? Yaani hiyo ni furaha kwanza, inabidi ufurahi mwanangu. Yaani katika kitu ambacho nilikuwa nasubiria ni nyie kuniambia kitu kama hichi leo. Inshallah. Yaani na uhakika utaniruhusu nimuoe Jamila. Nimefurahi sana kwenye hilo baba. Hebu nisikilize kwanza mwanangu. Maana wewe unaanza kuzunguka mbali kabla hujasikia babako na kuelekeza kitu gani au nimepanga nini. Kuna binti natumani kashaingia hapa, maana mamako mwenyewe kashaniambia kwamba kashakuja hapa zaidi ya 85. Lakini kwa sababu mimi sikai nyumbani, sishindi nyumbani na maana kumuona haraka ilikuwa ngumu. Lakini kwa sababu leo nilipumzika hapa nyumbani, pia nilitegemea yule binti afike ili nijue ni namna gani tukafanya mambo yakaenda. Na nilimuomba japo sijui atafika au la. Kuna binti anaitwa Lizi. Huyo binti kivovote vile mwanangu inabidi umuoe, ufariji moyo wangu baba yako. Maana nimechoka sasa kuhangaika kila siku kuongea mara mara hiki. Kwangu sasa nikaona si vema, bora nifanye jambo ambalo mwanangu naye litamfurahisha na litapendeza hata kwenye familia yangu. Mambo yakakaa sawa. Au unakosea mke wangu? Hapana mume wangu, ni sahihi unachokiongea. Sasa kama ni sahihi, jambo la kushukuru. Umelipokeaje hilo mwanangu? Baba, yaani wakati umeitisha hichi kikao na stori yako tunaianza. Mwanangu, tambua hiki sio kikao. Hapa tupo tunafurahi. Na yeye ni furaha ujue nilokuletea hapa. Huu sio msiba. Hii ni furaha. Furaha gani baba unaizungumzia? Furaha gani unaizungumzia hapa? Maliki.
Tambua wewe ni mwanangu. Na kama nilivyokuambia awali, furaha yako ndo furaha yangu. Furaha ya mama yako ndo furaha yako. Wewe mke wangu. Natumaini ni furaha ya wote. Yaani zaidi ya furaha. Wow, binti yangu. Habari mama. Marahaba mzima. Karibu. Jambo mwanangu. Jambo baba. Karibu Peti mwanangu. Asante. Karibu sana. Jambo. Poa mbe. Ndio. Mzima. Karibu. Asante. Napotea sana. Naona. Karibu. Mwanangu. Mimi nawapisha kidogo. Nipige story mbili tatu. Sasa mnaenda wapi tena jamani? Baba. Sasa mnaenda wapi? Tukatumezeke. Wazee wajua matatizo sana. Toke hapa, uko mbali. Muda mrefu ngumu ingia. Fanya upunguze mwili, unasema unacheka. Sio mwili kwetu ni asili. Sio wapi bwana. Unazidi kuzeeka. Ndio mwili nao sio mzuri. Sawa. Dabidi nianze mazoezi. Ili ufanye hivyo. Hivi Jamila uliongea naye? Tukao siku tuongea. Jamila unajua sijapata nafasi kuna naye wala kuongea naye. Sure. Tangu umenipa taarifa kwamba sijui atakuolewa nini. Kuna mambo yalitokea hapa kati hapa. Lakini ni story tu zilizorushwa. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu. Japo sijaonana naye. Ndio kitu kwa hapa chini. Tugani bwana na wewe. Sika hapa shua bana ngoja. Sina kutoli. Wewe bwana ushaanza masuala yako. Sasa kuna kitu kama siara kweli chapa. Ukui sasa hebu uvuta picha hapo ndo baba kaja kakuona unanifanya hicho. Unadhani atasemaje? Sio rafiki tunajua sasa kwa rafiki. Unashika ndevu tu rafiki. Sio ndevu nzuri. Hebu acha bwana. Ndevu zako zinavutia, njoo shike kidogo. Please. Zinavutia bwana. Baba. Hapo unawasia. Na ubuyu umekaa hapa. Itabidi nimuone Zuberi kwanza. Zuberi? Bwana, nakwambia kitu. Achana na Zuberi. Kwa nini bwana, hebu nitolee na wewe pita vipi? Zuberi atakupa nini yule? Zuberi mimi tunajua rafiki yangu. Rafiki yako wapi? Afu namkubali kishenzi. Sasa wewe Zuberi wa nini sasa hivi? Na shida naye nimekwambia. Shida gani? Kuna kitu nataka nimwambie cha msingi sana. Niambie kwanza. Naomba niambie. Wewe kuhusu bwana. Niambie. Kuhusu hicho kinamhusu Zuberi bwana, niambie Zuberi umemwona wapi? Zuberi sijamuona. Ndio maana nakwambia niambie kwanza. Wewe si unajua unakuwa na Zuberi wewe? Zuberi mimi sipo naye nimekwambia. Ndio maana nikakwambiaje? Niambie kwanza. Unataka umwambie nini Zuberi? Mimi am shida na Zuberi. Wewe sina shida na wewe bwana. Ndio maana nimekuuliza Zuberi uko wapi? Kuna kitu. Achana Zuberi. Wewe naye nipe nitolee Zuberi niachane naye kwa nini sasa? Achana Zuberi sawa. Nimpishe na wewe hata. Achana naye. Kwa nini niachane naye? Kwa nini niachane naye? Kama hivyo Zuberi. Acha bwana na wewe zako. Ushaanza. Utakuwa unapita na wewe. Ushaanza nini? Ushaanza hizo tabia zako chafu. Achana na mimi bwana. Zuberi wa nini bwana? Unazingua. Niambie bwana Zuberi kwa. Zuberi sifahamu alipo. Basi poa baadaye.
shoga yangu na furaha hatari, wewe acha tu nisikwambie. Furaha nini? Na unaonekana tu na furaha. Nina raha, unajua nina raha. Yaani moyo wangu mwepesi, nina raha so poa. Ndio naambie sasa hiyo raha na mimi tushie wote. Raha nini? Mamake Malik. Upo. Malik tunamjua yule rafiki yangu? Namjua ndio, kafanyaje? Mama yake kaniambia kwamba anataka niolewe na mwanae. Sema sasa. Malik kanikosha moyo wangu. Pale aliponiambia anataka niolewe na mwanae. Alafu sasa vile mwanae mimi nampenda pamoja na kwamba ni rafiki yangu, lakini nilikuwa nampenda kwa mama yake amenigusa kwenye mshono. Upo? Yaani shoga yangu ni raha. Nishauri shoga yangu. Hivi unachokiongea hapo nakisikia lakini? Wewe vipi tena? Jamani sasa shoga yangu nimekuambia unishauri. Sibi sasa nikwambie. Unajua fika kamba Malik ana nani, ana mtu wake, si ndio? Na wewe tuna kujipeleka hapo. Hivi uko sawa kweli wewe? Mbona unapenda kujamulia mambo wewe? Wewe subiri. Unavyodhani wewe Malik wewe anakutaka? Hebu acha ukavu na wewe. Hivi unajisikia cha aibu? Mtu ana mtu wake. Wewe shobo zako tuona mimi nampenda muda. Msichana una haya wewe. Hasa shoga yangu, mimi nimekuambia unichambe au unishauri shoga yangu. Mimi sasa sikiliza. Yule kwake si mpenzi, si ndio? Mimi naenda kuwa mke. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Unajidanganya. Kama una hamu ya kujipotezea muda, kama una hamu yule Malik aone mwili wako, kama una hamu hiyo nenda. Yule mnako mawazo naye ana mtu wake anampenda vipi? Wewe kama unataka ujizime data ujitofahamu jipenyeka lakini kuna sio mzima wewe. Hivi usikia aibu shoga yangu? Subiri. Taratibu ya nini? Taratibu mtu shoga kama yule mtu ana mtu wake. Wewe tunapo hapo chuo mimi Malik na mimi nampenda wewe. Ndugu wangu mimi nikwambia unichambe unishauri. Mimi sina cha kukushauri, sina cha kuchamba. Nakwambia tukule. Kama una hamu labda ukajionyeshe, ukaongeze list ya wanaume wako kama unataka kuongeza idadi. Lakini yule ana mtu wake, jikuwa basi hata na roho ya kidogo ya aibu. Yaani shoga yangu acha nikwambie tu kitu. Mimi sijali cha nini wala nini. Kikubwa mamake kaniambia nataka niolewe na mwanae, alafu nampenda, sio mchezo. Kwa hiyo shoga yangu, yaani uniambie chochote. Bwana yule nampenda, ndoa hiyo naitaka, mama yake ndio hivyo ananipenda, afu mimi mwenyewe namkubali so poa. Kwa hiyo shoga yangu, sasa subiri nikwambie, nisize nikwambie. Kama una hamu labda ya yaani wewe unaama kumpenda mtu unaama kupenda labda ovyo ovyo, yaani moyo wako unahamu si moto ukabwaga, maana kuna kubwaga moyo. Na kati unajua fika kama yule mtu yule Malik ana mtu wake na anampenda. Wewe tena baba ujipeleke hapo wewe. Unaona wewe unataka kuharibu mambo wewe. Kibwana chenye umo ni mwanamume mwenyewe handsome na wewe. Kumbe. Basi mimi sina la kukushauri ila tu unaona kama sasa shoga yangu ndio hivyo mamake ananitaka, mimi mwenyewe ndio nishachanganyikiwa. Kwa hiyo shoga yangu mimi naolewa na Malik. Afu bwana yule nampenda sio mchezo. Nampenda vipi? Nisikize nikwambie. Kitu kimoja. Wewe unampenda Malik? Unampenda nenda na mama yake ndo amekwambia wewe uwe naye. Basi wewe fanya tujua, ila mimi sikushauri kuwa naye kwa sababu utapoteza muda. Yaani nakwambiaje shoga yangu, hata usinishauri kuachana naye au kwamba si nisiolewe naye. Ndio hivi mama yake anavyonipenda. Alafu yaani mama yake kaniambia kwamba anataka aende kwa wazazi wangu. Mungu ana watu wengi. Akaongea nao. Yaani shoga yangu ndo naolewa na Malik zile alipoweza mnachanganyika. Ujambo mjukuu wangu. Wow, bibi yangu. Jambo. Wewe na Malik? Malik ni mjukuu wangu. Hawezi kukuoa wewe kamwe. Umenisikia vizuri? Umenisikia vizuri? Wewe ni mjukuu wangu na Malik ni mjukuu wangu. Kwa hiyo endelea kufikiria. Ukielewa basi utaelewa.
Sasa nikwambie. Wewe fanya unachotaka wewe. Sababu mimi nina yangu kibao hapa lipo anachanganya. Nishakushauri vitu ninavyotaka kukushauri, hujavotaka kuvutia kwenye akili yako. Kwa hiyo utajua mwenyewe. Ila akikufika sasa, sitaki simu zako, sitaki message za kuja kuoa, uje kujalia ukome. Sifanyaje? Sitaki. Shoga yangu bwana mwenyewe ndio hivyo nampenda Fazi zake ananipenda. Kwa nini shoga yangu unanichamba? Mimi nimechanganyikiwa shoga yangu, mimi nakwambia bwana mwenyewe namuelewa. Akiniangalia tu na ile macho yake nachanganyikiwa. Kwa hiyo shoga yangu mimi nimechanganyikiwa. Hapa nilipo sielewi. Nipo nganya kwa yule bwana. Yaani mamake tu alifanya kuniambia kiroho changu kikasuruzika. Yaani sielewi. Acha shoga yangu kwanza niende kachukue vitu gengeni, afu nipite pale kwa mamangu mkwe nikamsalimia hapo. Haya kwa hiyo. Ila ukijiona amekufika usinitafute. Maana wewe una kilanga wewe. Una haya. Lo, mkavu. Na kwenye shughuli yangu usije. Si mpaka ikiwepo. Za shughuli mchezo. Shughuli itakuwepo, lazima iwepo. Lazima niolewe na Malik. Mrs. Malik wewe piga kelele. Niambie. Fresh. Wema. Leo umependeza. Haya bwana. Wewe ushaanza tena. Maana ukishaanza tumalize. Haruna. Vipi kuhusu jibu langu? Wewe na rafiki yangu. Sasa wewe jibu la nini Wewe unajua kabisa mimi kuna mtu mwingine anampenda. Sasa wewe jibu la nini sasa? Sasa ananiambiaje hivyo wakati mimi nakupenda? Ingawa ndio ni rafiki yangu lakini mimi nakupenda na bado nakuhitaji. Natamani tuwe pamoja zaidi hapa. Sasa ukiniambia uone kama utaniona. Jue nini? Kuna vijana wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukapa moyo wako wakakupenda pia. Kwa hiyo kuhusu mimi acha hizo bana. Sawa. Unajua nipo kwenye mzaa. Mimi nikikwambia nakupenda na maanisha unajua nakupenda kweli, sio masiala. Kama macho yako naona. Sawa, lakini wewe utabaki kuwa tu rafiki yangu. Kwa hiyo please sipende upige magoti. Naomba simama, fanya maisha mengine, maisha yaendelee. Sasa kupiga magoti kama hivi tunaika uchuru. Ila mimi bado nakupenda. Yes, kupenda kweli nakwambia. Ndio nakupenda hasa. Naumia juu yako. Sawa, sikiliza sasa. Hapa inabidi niwahi nyumbani cha. Sawa. Bidi, unajua muda huu ushaenda sasa hivi. Iwe ni mimi na wewe milele. Tunapendana. Mume wangu Wema. Ni mara jioni tutoke tuje kula kiupepo hapa kidogo. Yaani huku nakutazama machoni tu. Ni macho tu jamani. Macho tu mimi. Yaani umenisurprise mume wangu. Kweli. Yaani kuna kitu nakumbuka zamani sana. Vipi habari? Unakumbuka vile nilipotaka kujitia mtoni kwa ajili yako?
nimetaka kujiua kwa ajili yako mume wangu, jinsi ninavyokupenda. Nakubali. Sina masikuache. Na mimi kitazama macho tu haya. Macho tu mimi ananiua jamani. Macho tu mimi. Macho hatari. Wewe kumbukumbu yako nini mume wangu hapa kwenye maji? Mimi siku ambayo nilikuwa napigana na kaka yako. Shemeji usiwe hivyo, wenyewe maisha tu shemeji. Oya, koma kuniita mimi shemeji. Na nilishamwambia huyu mimi sio kaka yake tena. Kwa hiyo naomba mjiheshimu ili mpate kuheshimiwa. Kaka, usiwe hivyo. Ni maisha tu. Wewe ni shemeji yangu. Hata ukikataa mara ngapi wewe bado utabaki shemeji yangu. Acha kuniita shemeji basi mzee. Shemeji sasa mimi lazima nikuite shemeji, siwezi kuacha kuita shemeji wakati shemeji yangu. Mdogo wako huyo hapa natembea naye. Huyu sio mdogo wangu, nilishamkataa. Ni mdogo wako. Kwa hiyo ina maana hata jina lake na wewe ndo chanzo cha kakaangu kufariki. Kwa hiyo bro, usinipande kichwani na kuomba. Sio nisikupande kichwani. Wewe utabaki kwa shemeji yangu. Yaani natakiwa ujue kabisa usije ukasahau kitu hiko. Kama kijani kama tutapokutana wewe utabaki kwa shemeji yangu. Shemeji basi. Sasa unatakaje? Unatakaje? Hivyo kaka. Akusikia nitampasua kaka yako. Hamna. Nitampasua. Sio hivyo. Wewe ni shemeji yangu. Salamu tu lakini. Nilishakwambia usiniite kaka. Sina ukaka na wewe. Usimsume basi shemeji. Achana na maisha yangu. Niache. Twende tu shemeji. Nakupasua shemeji. Nakuheshimu. Nakuheshimu. Hatari. Ningemuua sema kwa ajili yako, sikutaka kumuua shemeji. Mimi nimejua kabisa huwezi kumuua. Maana lakini kako kisirani. Tena kichwa kigumu kile mpaka leo akielewi. Bongo ni hatari jamani. Ndio naambiwaje? Ukipenda boga, upende na ua lake. Na mimi nimependa vyote. Kwa maana hiyo ndio maana yani madhaifu yote ya kakaangu unayastahimilia kwa sababu unanipenda mimi mke wako. Sana sana. Kweli. Mimi mzaifu wa macho yako jamani. Mimi kitazama macho tu basi moyo wangu. Kweli mume wangu. Hatari sana. Naambia my love. Naona matoto. Nimefurahi. Nimetoka jioni kama hivi. Nafurahi sana kwa kutazama. Jamani, yani unishindie mume wangu yani. Yaani mimi hapa niko nakwambia shikile. Najisikia raha burudani. Yaani najikuta kama niko peponi. Yaani kama nakula ile bustani ya peponi. Angalia macho kidogo. Nimepata. Kwa nipa ile kiungo. Yaani nakupenda mpaka ninauma. Unajua ni kuna kishairi fulani kimeimbwa na wahenga. Nikuimbie? Imba kidogo. Yaani kwa kishairi muru acha kumtoa nyoka pangoni. Na mimi nitoe pangoni basi. Kwanza ni. Yaani natamani niseme. Sema basi. Au natafuta pa kuanzia. Ngana pa kuanzia ndo pagumu. Yaani mume wangu. Penzi ni kiasi. Ninapokuona sifanyi kazi. Ya kweli mama. Huo boksi asante. Naogopa wazazi. Mawe mtoto. Unajua nini? Eti naogopa. Mimi sasa sitaki kuogopa tena wazazi. Na ndio maana nimejitoa kwa ajili yako mume wangu. Maana kama walivyosema sio amechinjia nani, mimi sijui saliti wa damu. Yaani niko tayari kusaliti sio mama yangu, sio babangu, yani natamani nisaliti ukoo wote. Yaani mpaka watu wote wanichukie. Lakini najua midamu upo unaonipenda.
Sijali wala vipi. Macho. Mungu naye fundi. Kweli. Macho tu. Yaani mimi mume wangu. Asante Mungu. I love you. Yaani mimi wangu nikiona hizo nguvu zako. Sasa. Nakusikiliza mume wangu. Ondoka nibebe basi. Nibebe wala. Mahaba IH naimba kutoka moyoni. Nilipokutana nawe sikuamini macho yangu. Tabasamu lako likageuka mwanga wa maisha yangu. Kila hatua tuliyopiga ilikuwa ndoto tamu. Ukanifundisha mapenzi si maneno, ni dhamira ya dhati. Usiku nikilala, jina lako ndilo sala. Asubuhi nikiamka, wewe ndiye tumaini langu. Kama bahari inavyokumbatia ufukwe, ndivyo moyo wangu ulivyoamua kukaa kwako milele. Usiniondoke penzi langu, bila wewe dunia haina rangi. Nipe mkono